Congratulations. Salat Nicholas Kito for him. Mimi Samuel William Ruto, na hapa kwa nitakuwa mwaminifu kwa rais na kwa jamhuri ya Kenya, na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kutetea katiba ya Kenya kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Congratulations, William. Samu John Kipkorir.